เร็วดีมีไงเร็วไอ้เว้ยunafanya nini kwangu? Wewe umekuja kuunda stima. Malaya wewe. Duko wewe unafanya nini? Wewe umekuja kuunda stima. Bila nguo. I can explain bro. Kati ni bro. Kati, nakwambia ukae chini. Kati, atoe kati. Kati. So, mmefanya nyumba yangu kuwa lodging, si ndio? Eh? Mbona? Huko ndo mnapigia umalaya yenu, si ndio? Hapana. Eh? Hapana bro. Ngoja. Aki bro zibaje hivyo. Bro zibaje hivyo. Bro nyamaza. Zibaje hivyo. Tunasema nini bro? Tunasema hivyo. Eh? Mimi ndio kwetu ndio nautegemewa. Kutegemewa? Eh. Na unatembea na mabibi wenyewe. Ngoja. Njoo hivyo. Mko ngiwe mimi ni baji. Oya, cat boy. Ah, oya, oya. Ah, vipi sana maze? Hey, what's the matter? Hey, what's up? Hapa kuna kamzigo fulani. Nataka mkuje mshughulikie. Eh, kujeni mkiwa mbogibwekse. Yeah, yeah. Eh, kwangu kwa nyumba, sahi sahi tu. Sawa. Ah, bei usijali, bei usijali, wewe kuja. Pesa nitatoa. Eh, kuna kamzigo iko hapa. Sawa, sawa. Sawa, dakika 15. Ah, hizo ni mingi. Sawa, 10. Sawa. Aki bro ni mimi kwetu tunatendezaliwa. Mimi tu ndio kwetu nategemewa nyumbani. Kuna familia? Nyumbani yenu mimi ndo wanategemea. Mimi ndo nalipia pesa zangu shule na nalipia na nipelekea na sajenda. Bro nyamaza. Bro nyamaza. Aki naomba msamaha. Bro na. Nisirudie. Unyamaze. Umesikia? Sawa. Umesikia? Malaya mkubwa, shetani wewe. A few minutes later. Oya. Ah, umefika? Leo mziko bro. Aki aki amnguliza mimi. Aki amnikumbi ndiko kwetu nyumbani. Aki muulize ni nani? Muuliza ni nani? Muuliza ni nani? Muulize. Mimi fundi wa stima, mimi fundi wa stima. Fundi wa stima. Bro, nitakuumiza. Ndio kweli. Mimi hata sikuwa nataka. Ni yeye alinikujia kaniita. Akiata ukimuuliza, si ndio ulikunia? Kiamu mbili ya ni mida miya na tiko ya nataka. Una, toka mwini. Toka. Oh no.